Get me some toys for the children. Alafu, can someone get me the bed? Someone get me the bed. Someone get me the bed. And my kids also need to learn. I'll get them a study table. Hi. Namechoka aje. The rush. Ole ni hawa. Msichoke kama hawa watu. Kijeni mapema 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 on the 7th of October. Hawa wana vajua wakujua biumbio hapo wakua mechoka. Kusei, uchumi. Uchumi. Atakama. Sino ambia mapema. Come early and get all your things. Tumetulia, tumetulax, tukikusaa vizuri, kunyuali. Hata wakukunyo matenye mikuwa ni mwapea. Wamenda biumbio sana. Karibuni sana, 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 sana. At Telly's Baby Shop on the 7th of October for your photo shoot. The coming Saturday. Kama hawa. Can't wait to serve you. Free photo shoots, remember. Ukipumua kama mimi, tunakupea free photo shoots. Ukipumua kama ikuwe mimba, tunajua wewe uko. Ya mkumbuke, mambo ni ma? Tatu. Mambo ni matatu. Photo shoots, discounted, and laughter. Yes.